Kuwahabarisha tena Watanzania kwamba Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena tumeingia katika msimu wa 8 wa knockout ya mama. Tumekuwa na msimu tulipoanza huko mwanzo mpaka kufikia leo season ya 8, tukiwa katika mafanikio makubwa sana, na haya pia yamechangiwa vile vile na juhudi zenu kama waandishi habari. Kwa hiyo leo tuko hapa kuwahabarisha Watanzania wapenzi wa masumbwi kwamba Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena tunaingia katika msimu wa 8 wa knockout ya mama, msimu ambao utakwenda kufanyika katika usiku wa tarehe 24 mwezi huu wa 4 katika ukumbi au viwanja hivi vya Ubungo katika soko la kimataifa hapo Ubungo. Nafikiri kila mmoja wetu anaifahamu sehemu hii. Kwa tarehe 24 ya mwezi wa 4 knockout ya mama inakwenda kufanyika hapa. Kutakuwa na ugeni mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, lakini tutakuwa na special appearance vile vile katika usiku huu. Kutakuwa na burudani mbalimbali, mwanzo ni kabla ya mapambano. Kwa tunawaambia Watanzania wapenzi wa masumbwi kwa ujumla wake kwamba tujitokeze kwa wingi sana, tujitokeze kwa wingi kuja kwa support vijana wetu hawa ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Ni vijana wa Tanzania ambao wanakwenda kupambana na mabondia kutoka nje ya Tanzania. Of course lazima watahitaji hawa support sisi kama wapenzi. Kwa hiyo bila kwa support hawa kidogo kutakuwa na jambo ambalo si zuri. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote ambao mpo ndani ya Tanzania na kwa ninyi ambao mpo nje ya Tanzania, mko nje mkoa huu wa Dar es Salaam, mnaweza pia mkashiriki hili pambano kwa kulipia kingamuzi vyenu vya Azam. Ilipia kingamuzi chako na imani kwamba bila shaka utakwenda kupata burudani iliyokuwa nzuri ya aina yake. Kwa hiyo Tanzania mwe na habari hiyo kwa tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 hapa Ubungo kwenye soko la kimataifa la Ubungo, Mafia Boxing Promotion katika msimu wa 8 wa knockout ya mama unakwenda kufanyika tukio kubwa sana la masumbwi, na tuna imani kwamba kwa maandalizi ambayo vijana wetu hawa wamepata chini ya walimu zao, hatuna shaka kwamba ushindi utakwenda kupatikana. Ni usiku ambao utasheheni mikanda ya aina 3 mikubwa kabisa. Tutakuwa nayo hapa ndugu yangu Omar Clayton atakwenda kutangaza ni mikanda ya aina gani na nani anakwenda kupigana na nani. Kazi yangu kubwa ni kuwaarifu tu wa Tanzania wajue hilo na kuwakaribisha wote tuje hapa kwa vingilio rafiki sana, ambapo ndugu yangu pia atakwenda kutangaza hapa. Utakuja kupata burudani hii kwa kiingilio cha kiasi gani. Mambo yote haya yatakowaza ndugu yangu Omar Clayton. Na Mafia Boxing Promotion tumefanikiwa pakubwa sana toka tulipoanza misimu hii, msimu wa kwanza mpaka leo msimu wa 8. Kwa kweli ukiangalia records za mabondia wetu zimekuwa record ambazo zinakupa moyo na zinakufanya uweze kufanya makubwa zaidi, zinakuhamasisha kama msimamizi au kiongozi, basi uweze kuwekeza zaidi ili vijana hawa waweze kufika mbali zaidi. Tumeanza nao vijana hawa wakiwa bado huko chini sana, lakini kadri tunapoandaa mapambano wanapata ushindi na wanakaa katika record nzuri. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio, bila shaka tunashukuru kwamba tuko vizuri. Vijana hawa ukiangalia hivi sasa kuna mabondia ambao wana nyota 2, 2.5, 3 mpaka 3.5. Mafia Boxing Promotion tunabondia sasa hivi ambaye ana nyota 3.5. Kijana wetu Salim Kasim ambaye pia nichukua nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba sasa hivi kijana huyu siku yoyote baada ya siku 2 nafikiri atakuwa safarini kuelekea katika kisiwa cha Guyana ambacho kiko ndani ya Marekani. Kwa hiyo atakwenda kupigana. Tayari ni mafanikio ambayo tumetumia pata haya. Kama sikuwekeza kwa kiasi hiki, sidhani kama sasa hivi tungekuwa katika hali kama hii. Kwa hiyo kijana wetu Salim Kasim anakwenda nchini Marekani
kupigana, anakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia benki za bondia zinakuridhisha, zinakufanya uweze kuwekeza zaidi, zinakupa hamasa ya kufanya makubwa zaidi. Mafanikio makubwa sana tumepata kwa kipindi chote hichi kadri tulipokuwa tunaandaa haya matamasha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Shabana, ndugu zangu wa Tanzania ambao wanatufuatilia hivi sasa, tunawahabarisha tena kwa tarehe 24 tujitokeze kwa wingi sana kuja kwa support hawa vijana. Lakini pia tutakuwa ni wachoyo wa shukrani kama hatutaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na yeye pia amekuwa ni chachu ya mafanikio kwa hawa vijana wetu, lakini si mabondia wa Mafia peke yake, hata kwa wale mabondia ambao wako nje Mafia Boxing Promotion. Mheshimiwa Rais amekuwa na mchango mkubwa sana kwa upande wa michezo kwa ujumla wake. Ninyi nyote mashahidi, tumekuwa tukiona Mheshimiwa Rais alikuja na goli la mama. Lengo lilikuwa ni kuwapa hamasa wachezaji wa mpira ili waweze kufanya mazuri zaidi, na tumeona kwa muda mfupi sana hata ukiangalia level au viwango au matokeo ya timu zetu za mipira zimekuwa ni tofauti na hapo zamani. Lakini pia hakuwaacha hivi tu watu boxing, na akaja na knockout ya mama vile kwamba kwa kweli knockout ya mama na yeye akaweza kutia chochote kilichokuwa chake. Tumeona mabondia wamekuwa wakitoka hapa na pesa taslim milioni 10, milioni 5, milioni 2. Kwa kweli ni mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameuweka katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo kwa nafasi hii vile tupende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mchango wake mkubwa sana kuwezesha vijana, kuwatia nguvu, kuwapa hamasa ili vijana hawa waweze kufikia katika malengo yao. Nafikiri kwa haya ambayo nimeyazungumza, kama baadaye kutakuwa na maswali mtajaribu kusikiliza na kuweza kujibu, lakini kwa sasa hivi nitastop kidogo ili ndugu yangu wakaribishwe kuweza kutaja katika sehemu iliyobakia. Asante sana. Asante. Huyu ni mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion, mtendaji mkuu, alikuwa akitoa awali yote niseme mengi na mazuri ameweza kuyazungumza mkurugenzi mtendaji wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba, lakini mimi nipo hapa kudokeza au kuongezea machache ili tuweze kwenda sambamba na kuwajulisha Watanzania nini kinakwenda kufanyika na nani wanacheza tarehe 24 mwezi huu katika viwanja hivi vya Ubungo. Yes. Mimi niwaambie tu Watanzania kwamba tarehe 24 mwezi huu, hii ni sikukuu ya ngumi Tanzania inayokwenda kwa jina la knockout ya mama. Kwa nini sikukuu? Kwa sababu kama tu mashahidi, tangu tumeanza season 1 mpaka tulipofika hapa tumeweza kuburudika, tumeweza kupata mengi ambayo awali wenzetu waliweza kuyafanya na sisi tukayachukua kijitichi kuendeleza kuboresha zaidi mpaka hapa tukofika. Ndio maana tunaita sikukuu ya ngumi. So knockout ya mama season 8 kutakuwa na fight ama bout 11, na kati ya hizi nyingi ni international. Knockout ya mama tarehe 24 mwezi huu viwanja hivi vya Ubungo atacheza Ibrahim Mafia, ata rematch na Alvin Kamikiu, yule Mfilipino ambaye last match alicheza na Ibra viwanja vya Posta pale akapata ushindi. So Ibrahim Mafia akatuambia kwamba ile ilitokea tu bahati mbaya katika mchezo na anaweza kurudisha heshima hii kwa Watanzania, na sisi kama Mafia Boxing Promotion tukasema uwanja ni wako, utalimechi naye, na tumesubiri mpaka leo hii imefika hii siku ya tarehe 24 tunayoiendea ya kulimechi hii bout ya Ibrahim Mafia na Alvin Kamikiu. Lakini pia atacheza na Frankie Shegembe, atacheza na Faruk Abubakar kutoka Nigeria. Of course wote tunamjua Frankie Shegembe. Atacheza Amiri Matumla, atacheza na Muzaffar Khan kutoka Pakistan. Atacheza Kalolo Amiri na Christian Ligane kutoka Philippines. Atacheza Yohana Mchanja na Eli Kole kutoka Ghana. Atacheza Richard Mtangi na Michael Akechuku kutoka Nigeria. Francis Miawisho Chichimawe
atacheza na Oscar Richard kutoka Narcos. Lakini pia Tano Juma atacheza na Yeremias Labakieke kutoka China. Atacheza Tano Juma anacheza na Gabriel Ochieng kutoka Kenya. Lakini pia Said Hakim atacheza na Daniel Mukaya. Asemale Wele atacheza na George Akoto kutoka Ghana. Lakini pia kama alivyoweza kuzungumza mkurugenzi, is bout hazitakwenda tu hivi kama tunavyojua. Hizi ni international na Knockout Mama ni siku ya sikukuu ya ngumi. Kutakuwa na mikanda isiyopungua 4 ambayo itachezewa siku hiyo. Mkanda wa kwanza atachezea Richard Mtangi. Huu mkanda Richard Mtangi anautetea, aliweza kuushinda katika mchezo wake ambao ulichezwa pale viwanja vya Posta, mkanda wa WBO Africa Middleweight. Atautetea tarehe 24 mwezi huu katika viwanja hivi vya Ubungo. Lakini pia Asemale Wele atacheza mkanda wa WBO Light Heavyweight. Lakini pia Frank Shegembe atacheza mkanda wa WBO Africa Heavyweight. Salim Hussein atacheza mkanda wa UBO Continental Lightweight. Ndio maana halisi tukasema itakuwa ni sikukuu ya ngumi. Burudani ni za kutosha. Mafia Boxing Promotion tunapoandaa ngumi huaga hatufanyi vitu kwa kujaribu, hatufanyi vitu kwa udogo. Kama nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeweza kushuhudia hapo eneo la tukio linalofanyika, kwa maana tuko hapa tunafunga ring mpya for the first time, inafunguliwa Malailoni hapa katika viwanja hivi vya East Africa Center and East Africa Logistics Center hapa Ubungo, stendi ya mabasi zamani. Tutafunga LED zisizopungua 4 in case imetokea umeenda msalani ama ulikuwa unazungumza na mwenzio, bondia amepigwa, yuko down, ukuona ile ngumi, zile LED zitakusaidia kuweza kuona yale marudio pasipo wewe kurudi nyumbani na kutizama kwenye TV. Lakini pia ni waombe wa Tanzania, kama tulivyowahi kusema, hii ni sikukuu ya ngumi, ni mtoko. Tunaomba usiache familia yako nyumbani, uje wewe na familia yako, kwa maana mama, dada wa kazi na mtoto wako. Kwa sababu gani? You never know, utaweza kuzalisha champion wa baadaye. Mtoto wako atakapomwona Ibrahim Mafia, huenda akamhamasisha akaja kuwa bondia baadaye. Ukimficha nyumbani, hii fursa utakuwa umemnyima. So huu mtoko uje wewe na familia yako. Ulinzi na usalama Mafia Boxing Promotion ni kitu tunazingatia sana. Na ndio maana umeweza kuona kwamba tangu season 1 mpaka tunapofika hakuna aliyewahi kuja kwenye Knockout Mama akatoka akasema nimeibiwa simu ama site mila. Sisi ulinzi na usalama ni kitu cha kwanza tunazingatia sana. So hakuna namna yoyote ya wewe kumwacha mtoto wako, ya kumwacha mama, wa kumwacha dada wa kazi nyumbani kuja mwenyewe, kwa sababu tumezoea kuona boxing wanakuja tu wanaume kwa wingi. So kwa nini tuje wanaume kwa wingi? Tuje na wake zetu na familia zetu tuweze kushuhudia hii burudani, huu mtoko. Na kiingilio ni rafiki sana. Tumeweza kuweka hii kwa sababu moja, ni kuwahitaji wa Tanzania wote tuweze kuafford, tuweze kuja kutizama ngumi hapa Ubungo, stendi ya mkoa zamani, katika jengo hili jipya la masoko. So obvious wote tunajua, nikisema stendi ya mabasi zamani hakuna ambaye hafahamu. So viingilio hivi ni rafiki sana. Unaweza kuja hapa kutizama ngumi kwa shilingi 5,000 kawaida, 10,000 VIP na 20,000 VVIP. Tumefanya haya ni kwa sababu yako Mtanzania. Tunaamini bila Mtanzania kuja kwenye Knockout Mama, huenda ikawa hii mikanda tukaipoteza. Energy yako ya kuwewe kufika hapa kushangilia mbondia Mtanzania inaweza kumpa energy nyingine extra ya Mtanzania huyu ya kuweza kuubakiza mkanda nyumbani. Ndio maana tumekokea vingilio rafiki ili uweze kumudu, uweze kufika hapa tarehe 24 mwezi huu ushuhudie ngumi live. Endapo utakapokuwa nyumbani pia sio mbaya, fursa ipo. Ni pia vingamuzi vyetu nyumbani tuweze kutizama hizi ngumi kupitia Azam. Na tunavyojua Azam kwenye swala zima la sports, especially swala la ngumi, hawana jambo dogo. Picha ngao, kila kitu unakiona.
bila chenga yoyote. Kwa hiyo una nafasi pia ya kutazama hizi ngumi ukiwa nyumbani, kwa maana ya kwamba ukilipia ving'amuzi siku hiyo ili kuepusha zile sintofahamu, na tulipie mapema sana ili you never know, kwa sababu inaweza kawa imebaki siku moja au siku mbili, foleni ikawa kubwa, network na vitu kama hivyo vikakosesha wewe kuangalia ngumi vizuri. So tulipie mapema ving'amuzi vyetu ili tarehe 24 ikifika ni ku switch to Sports HD tuangalie boxing ya knockout ya mama season 8 clear kabisa. Special appearance kama alivyoweza kuzungumza mkurugenzi hapa Ali Zayumba, watakuwa wa kutosha. Huaga tunafanya haya yote ili kumfanya Mtanzania akija kwenye knockout ya mama anakutana na fursa tofauti ambazo alikuwa anatamani kukutana nazo. Utakutana nazo hapa. Utakuwa na wenzetu wacheza mpira, utakuwa na wenzetu waigizaji, wana muziki tofauti, tutajumuka nao hapa. Na endapo utakapokuja utapata fursa ya kummeet nao, kupiga nao story, kubadilishana nao namba na maisha mengine yakaendelea. So hakuna namna yoyote ya kuweza kufanya tarehe 24 ukabaki nyumbani. Hii ni sikukuu ya ngumi ambayo inayoitwa knockout ya mama. So ni waombe wa Tanzania kwa ujumla tujitokeze kwa wingi sana tarehe 24 mwezi huu hapa viwanja hivi vya East Africa Commercial and Logistics Center, kwa maana ya kwamba stendi ya mabasi ya zamani ya kwenda mikoani. Asante sana. Asante kwa swali zuri. Rematch na tegemea na mpinzani ambaye amekuja kupigana na bondia wa hapa na kapata matokeo gani. Kwa hiyo hatufanyi tu rematch kwa sababu inawezekana mtu kaja hapa akapoteza. Ni yeye sasa kwa upande wake pengine labda angetaka kwa kuwepo na rematch, lakini pia tunaangalia rematch ambayo ina manufaa gani. Kwa hiyo tunaangalia kwa sababu si kila bondia ambaye labda anakuja hapa akapigana akapata ushindi ukampelekea taarifa ya rematch akaiko tayari kuipokea, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kidogo. Na ukiangalia records za bondia wetu si wengi ambao wamewahi kupoteza katika hii michezo, ni wachache mno. Takriban ukifuatilia matamasha yetu haya, matamasha mengi ya ngumi ambayo tumeandaa, mapambano haya tumekuwa tukipata ushindi mzuri tu. Kwa hiyo ni fight chache ambazo tumewahi kupoteza kwa vijana wetu mmoja, na hilo tunalo vile, lakini rematch tunaangalia ni rematch yenye manufaa gani, kwa sababu mara nyingi both Mafia Boxing Promotion tunaangalia sana katika upande wa manufaa. Hatupigani tu kupigana ndio, hapana, tunaangalia upande wa manufaa. Baada ya hii fight bondia wetu anakwenda kukaa wapi katika upande wa rank, bondia wetu ananufaika na kitu gani. Tupo katika manufaa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tunaangalia match ikiwa na manufaa tunaenda nayo, ikiwa haina manufaa sasa tukaiachilia mbali. Kwa hiyo ushindi ulipatikana kwa kiasi kikubwa sana kwa bondia wetu. Kwa hiyo huwezi kupata match nyingi kwa sababu wengi na bondia wetu tumeweza kupata ushindi mzuri na wenye kuridhisha, na kiasi kwamba sasa hivi bondia wengi wa Mafia Boxing Promotion wapo katika record nzuri sana. Kwa hiyo nategemea na manufaa yatakayopatikana katika mechi. Asante, nafikiri swali limejibiwa vizuri. Kwa tafsiri ilivyo tunamalizia swali moja la mwisho. Then baada ya hapo tutarudisha maiki kwa meza kuu hapa, kama kitu chochote ambacho pengine ungependa kumalizia kwa Watanzania na kuhusiana na siku tarehe 24, basi itakuwa ni nafasi yao pia. Tumkaribishe mkuu wa matangazo kama kuna jambo lolote ambalo amelisahau, alafu tumkaribishe mkurugenzi wa Mafia kwa ajili ya kumaliza zoezi hili, na baada ya hapo tutafunga matangazo yetu moja kwa moja. Nikaribishe ndugu yangu, umeniambia una swali fupi shortly. Na Waswahili wana neno yao wanasema kwamba safari moja huanzisha nyingine. Tumeanza na safari hii ya kuwa na promotion ya ngumi ya Mafia Boxing, na tumeanza na mabondia wachache sana, mabondia 4 mara ya kwanza kabisa, ambao hawakuwa na record yoyote, hawakuwa na namba katika upande wa ranking. Lakini siku baada ya siku nafikiri ni mashahidi hivi sasa tupo katika sehemu gani.
ulipozungumzia swala la umri, ni kweli michezo mingi kwa ujumla wake inaangalia sana umri wa mchezaji, na sisi tumeangalia kwa kiasi kwa mapana zaidi. Ukiangalia bondia wetu na bondia ambao wengi wao umri wao ni chini ya miaka 25 kuja chini, 20 kuja chini, bado wana nguvu za kutosha, bado wana uwezo wa kutosha, na bado wana uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Na ndio maana tumekuwa tukiandaa haya mapambano back to back kufikia malengo zaidi. Sije katika bondia amefika umri mkubwa ambao kama unautaja ndugu yangu hapa hivi sasa, bondia ana umri mkubwa alafu hana chochote alichokipata katika boxing, ni hasara na ni majuto na ni huzuni kubwa. Kwa hiyo hatutaki kufikia huko. Tumeanza nayo mapema, ili swala tumeanza nalo mapema kuandaa hawa vijana katika umri mdogo. Sasa hivi ukiangalia wako katika umri mdogo lakini wana rekodi nzuri sana. Na hilo ambalo umelizungumza kuanzisha academy ni swala ambalo tunalo ndugu yangu Vago, labda nikwambie tuko nalo, tunaamka nalo. Tuna mambo ambayo tumeyaweka pale atakapotimia, it's when then tunakwenda kuanza na hayo ambayo umezungumza. Kwa hiyo swala la academy Mafia Boxing Promotion tuko nalo na liko njiani, halina muda mrefu. Na sio hilo tu, tumeanzisha au tuna mpango vile vile wa kuanzisha usakaji wa vipaji katika mitaa. Tayari tumezungumza na viongozi wetu wa TPBRC kuona jinsi gani tunaweza tukaliendea hili. Kuna mipango mikubwa sana mbali ya haya ambayo nimezungumza na mengine mazito makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa tumeanza safari moja, basi safari ya pili inafuata. Kwa hiyo hayo ndugu yangu leo sina wasiwasi, yote yatakamilika. Asante mtendaji mkuu. Sasa kwa idara ya matangazo, in case na kitu cha kumalizia na pengine nikisahau na vitu kama hivyo, Watanzania wanakusikiliza. Karibu. Naam, mimi ningependa tujazie pale ambapo mkurugenzi amezungumza kutoka swali la brother pale kuhusu academy, na kwenye hilo niseme tumetambua hilo, na ndio maana kama Mafia Boxing Promotion tumeweza kuzalisha platform ambayo tuliita jina la Sparring Game. Obviously wote tulikuwa wenyeji kwenye hilo. Season 1 tulizindua pale Magomeni. Lengo kuu la Sparring Game pia kuleta mabondia wengine ambao wako nje ya Mafia Boxing Promotion. Na ndio maana tukazalisha Sparring Game ili kupitia hile uweze kuonesha talent yako, na kutokea pale in case umeonesha uwezo mkubwa sana, unaweza kupata nafasi ya kupanda jukwaa kubwa la knockout ya mama. Na ndio maana umeweza kuona kwamba walicheza Sparring Game last season ni watu ambao wengi wao si mabondia wa Mafia. Lengo kuna magari kutafuta zaidi mabondia wapya wenye talent, na ndio maana tunawatengenezea mazingira ya wao kuweza kuonesha uwezo wao. Na hili swala la academy, mkurugenzi mtendaji niseme wazi amekuwa kila vikao aliongea, na kila siku tukikaa meeting ya board committee yeye ndio kwanza kulisimamia hilo swala. Na niseme wazi, Mungu akipenda uhai na uzima, nisipende kuongelea kwa maagizo ambayo imetuwekea na mikakati ambayo ipo Mafia Boxing Promotion, hilo jambo linakwenda kuwa wazi hivi karibuni kwa vijana wadogo kuweza kupata nafasi sasa ya kufundishwa ngumi, ili Mungu akipenda kesho na kushukuru tuzalishe machampion makubwa kama alivyosema ndugu yangu wa UKC hapa. So ni hivyo tu. La kubwa lingine niseme, ndugu zangu waandishi habari, wamefika mabondia wetu wa Mafia Boxing Promotion baadhi, tutafanya nao kikao hapo baada ya hii. Niwakaribishe, shukrani sana. Tuwakumbushe tu kwamba tarehe 24, tarehe 23 kwanza tutakuwa na face off hapa. Tarehe 23 tutakuwa na face off katika eneo hili la Ubungo, katika ukumbi huu katika sehemu hii chini pale. Tutakuwa na face off, itaanza saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku tutamaliza. Lakini tarehe 24 saa 10 kamili alasiri burudani zitaanza. Ikifika saa 12 kamili bout ya kwanza inakwenda kuanza. Kwa hiyo hili peni nimeona niliweka wazi kila mmoja aweze kulifahamu. Baada ya kusema hayo,
Tuwashukuru sana waandishi habari, tuwashukuru wa Tanzania kwa ujumla, tuishukuru Azam Media, lakini tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango mkubwa walioweka katika michezo. Ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa kutusikiliza.